Sema Radio. Inuka Angaza. This is Inuka Mashariki Gospel Show ndani ya Sema Radio. Kumbuka ukitaka kuchat na sisi kwenye mtandao, Facebook na YouTube ni Sema Radio, and of course kwenye Instagram pamoja na Twitter ni Sema underscore Radio. Right about now, let me bring on Deus Derrick mtetezi. Sema. Sana na sitaogo nikiwa na Mungu wangu baba hata niongoza nina imani tena sana na sitaogo nikiwa na Mungu wangu baba hata niongoza siogopi mwanadamu mwenye kuwa mwili bali sio roho nina Mungu pande wangu hata nipigania vita vya kiroho siogopi mwanadamu mwenye kuwa mwili bali sio roho nina Mungu pande wangu hata nipigania vita vya kiroho jana toka hapa mtaani mwanze mtetezi ninaye mtetezi mtetezi ninaye mtetezi mtetezi ninaye mtetezi mtetezi. Yes indeed, tunaye mtetezi ambaye ni Yesu Kristo manzi. Unaweza kuwa labda uko kwa nomo, uko kwenye kotiko pale, unashindwa kutendaje. Yesu ndio lawyer wako, au sio? So huyu ni mtetezi ambaye anatutetea katika kila hali. Manake he means good for us. A very good song hapo hivyo from Deus Derrick, mtetezi playing right here kwenye Sema Radio. Wewe ndio kusema.